Kwingine kwa polisi adhuhuri ya leo walilazimika kutumia vitoza machozi kuwatawanya wafuasi wa mbunge wa Nyali Mohammed Ali na mwenzake wa bunge la Afrika Mashariki Hassan Omar walipokabiliana wakati wa mkutano wa wajumbe wa chama cha UDA katika taasisi ya mafunzo ya uongozi mjini Mombasa. Makabiliano hayo ya kisiasa baina ya wafuasi wa wanasiasa hao wa UDA yalivuruga mkutano ulionuiwa kusuluhisha mizozo ya muda mrefu baina ya wanasiasa hao wawili. Ripota wetu Abdi Aziz Hashim anatupakulia ripoti ya ushindani wa kisiasa unaotokota baina ya Hassan Omar na Mohammed Ali jinsi ulivyodhihirika hadharani. Mkutano wa chama cha UDA uliopangwa kuongozwa na katibu wa chama hicho Cleophas Malala katika kaunti ya Mombasa ulikatizwa ghafla. Hii ni baada ya wafuasi wa mbunge wa Nyali Mohammed Ali na wale wa mbunge wa bunge la Afrika Mashariki Hassan Omar kukabiliana. Ilibidi polisi kutumia vitoa machozi ili kuwatawanya wafuasi wa viongozi hao wawili na kuwalazimisha wajumbe, viongozi na wanahabari kukimbilia usalama wao. Mkutano huo wa Mombasa ulinuia kuwaleta pamoja viongozi hao wawili na kusuluhisha tofauti zao. Kuomba Malala kuwa na changamoto zaidi moja wa bunge hapa nataka sana mtu fulani afanye mwenyekiti bila election. Yeye anatumia chama, nguvu ya chama, is an interim vice chair. Bae mwezi wa 8 utakuwa na uchaguzi, tutakuwa na viongozi walio na dira. Makabiliano kama hayo yalitarajiwa kwani viongozi hao wamekuwa wakitupiana cheche za maneno kwenye vikao vya hadhara huku vita vya ubabe wa kisiasa vikiibuka baina yao. Hayo kwa hivyo mimi nataka kuhakikishia kwamba hakukuwa na mapendeleo na watu wote washikamane kwa pamoja. Kama ana hila ya kutibua mikutano kwa sababu ana ajenda, hana lolote. But if you want to come back here kwa sababu ya kuharibu chama, hiyo hatutakubali. Malala alitoa wito wa amani akisema chama cha UDA kinafaa kuzamisha mizizi yake eneo hilo linaloaminiwa kuwa ngome ya upinzani na kuunga mkono ajenda ya chama cha UDA kwa ajili ya maendeleo ya kaunti hiyo. Anasema kwamba tumeenda kuchukulia hatua wale watu ambao wanajaribu kuleta fujo katika chama, sababu chama chetu cha UDA ni chama cha amani, chama cha demokrasia. So tunaenda kuleta kuhakikisha kwamba tunachunguza mambo haya. Na vile vile pia tutakuchungulia ni nani yule alibeba tiari akarusha ndani ya hall ambaye ilikuwa hall ambaye ilikuwa na amani. Kwingineko, mbunge maalum Sabina Chege ametoa wito kwa aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kuandaa mkutano na wanachama cha Jubilee kujadili masuala yanayoathiri chama hicho. Na ile mgogoro ambayo iko kidogo kidogo ni nyumba tunajenga yetu, tungetaka Jubilee inawiri. Na kwa hivyo hata ningeomba ambaye alikuwa mwenyekiti wa chama chetu pia ambaye alikuwa yeye ndio kinara wa chama chetu, ni vizuri watoto wote waite pamoja na sisi tunampenda sana, tuzungumze pamoja kwa sababu hakuna vita ile tungetaka ni chama isikufe. Chege aliyeteuliwa kama kiongozi wa muda wa chama cha Jubilee alisema upande wake hauna ajenda ya kupingana na yeyote na kwamba unapinga kujiunga na maandamano yanayopangwa na muungano wa Azimio. Abdi Aziz Hashim, Dira ya Magwiji.